rota mo seni roni due poka mano tagi koya rau shota mo tagi chisu ngai lako mai tagi duru ngai garami koya. Whenever you walk with Jesus, every demons out there will make a way for you. Because greater who is in you and the one out there in the world. Hallelujah. Yanamuna and the sangi boy mbalimbali biwekani ke tiko warongo tumenu mbale. Amen. Hallelujah. Olongo tukumai obaka sabataka. Donangono bango obunu tukumai matawalu mailotoka. Gose binakadake ngo. Amen. I just have to take off my saddle. Because it was very slippery. It was raining. Gengele ndamu. Ongelubota nganu kubaba. Ausamani hunau. Elebonua. U Bible study onge hunau tane. Amen. Hallelujah. Sonangone sinima embalembale miyau. Sonangone kondame tonga maibale. Tunga maibale awa. Gai tukuni chiko niko chishu na wuni mula. Amen. Ni tubale okele minakadaka maina GPH room. Ya umbita tuya. Wima tegali kakane wakara utakina new picking nikuwa. Otukuna unawachi mai shakoda unangame wakai kami. Na kena mbibi miyau. Na kari nikala ukina nungu mula. Ni wati na mbulongo. Hey. Hallelujah. Kako chisu na kengu kakana siko ya mubuna utaka na mwosha nikulu. E na kanadhabi yao kebaka ukania. Na garlic sauce in barbecue fish. Amen. Ni ukila ni laga tiko ikena bimaka lotu taki. Wala uwasimi ni wote wati ni mbogi. Ni kuwa sana sana tunga ni rongo na dumongu. Ela wano nunguma indambeke. Yana kalonga iba telame pango. Amen. Thaka na bosa. Thaka na solidodobi. Vira na reward na empat division. Vika na ganda sinile ni New Methodist. Mgo kortu na division. Kortu burita kaki. Mura. Kortu marketing and media. Kortu tiku talaga na planning. Wati kena training. Kortu na mitigua wati kena. Wakile sile lebu. Ena division my new picking. Wakile kamitigua nikuwa. Amen. Na kanga uwe kaya tura na kini marama. Thakaba manda no mundingi ndingi. Wala tanu na tora tali na ulu tanga na noa. Kini ulu tanga ene mateni mogi. Chishu na iwali ni lenga. Au rumoza tigo na natukuni alo tigo. Taltala nriso. Hallelujah. Kwa sake mwaka samataka ni tu tigo mailek taupo. Kito wahini tigo na Hilton. Na rume tu barutaka go na rume longaki na governor general sa prime minister my new zealand is dotalena prime minister loka in the pacific so australia elevu na ke maina ni tu wale na ndu na rumugo e chiko tanga yoma e ndu na cinema na lebu ni cinema go tutuko tiki na rumu ni ndu na hotel tugo cinema e tu iloma kena balikuro hemeni. Na kau biar kaya tigo, bi mama ni mana mataka? Oya umulok somu ilek taupo, boleh kata tigo na dua na degree. Ni salah bangana zero, sarah ni lutul no snow. Obi tini ngai tini kawalu, kena sa, wa kote, wa pom pom, kena sa ololo. Gome ruah tolu tigo na degrees. Garau na nanomu comfortable zone. Can be a barrier to see God. Amen. Hana wuna sari mimiki na mbogi nikuwa ni wana normalo na mwosu nikalo. Sari dando na eruona depression ya tari kenda tiko. Hena madha ongo. Ndua, loko nga mwai buka tatanoa. Wano wale wadhake. Thawi ni somutale. Lawa wadhake. Ngai mwale somu baka aki ono inau. Na ngono bata endue lako tiumai ipona watu. Ndono mena hivya tarike na tiumai ene kabise na mbogi lebu ni mataka. Na uga nga kwa tarike na tungo.